Karibu sana katika grupu lako pendwa la njia tatu za kutibu PID, na mbele yako ni Baraka Mbwambo kutokea Afya Bora na Kipato Imara. Ni mshauri na mtaalamu katika masala ya lishe, afya pamoja na mazoezi. Tutaangalia ni mambo gani yanayopelekea mwanamke kuweza kupata changamoto za PID, lakini pia tutaangalia ni jinsi gani ya kuweza kujilinda na changamoto za PID, na tutaangalia ni madhara yapi ambayo mtu anayapata ikiwa hatachukua hatua ya kutibu changamoto za PID. Kumbuka tu kuwa kila kitu ambacho kinatokea katika afya ya mwanadamu kina sababu, na hii ni sheria ya the law of cause and effect, yani sababu na matokeo ya kitu. Ukishajua sababu ni nini, ni rahisi sana kuweza kujilinda na changamoto ambazo zinasababishwa na mambo kama hayo katika upande mwingine wa afya. Na utajifunza kwa umakini kabisa ni jinsi gani ya kuweza kutibu changamoto ya PID kwa kupitia nukta tatu muhimu. Kaa nami katika kipindi hiki cha njia tatu za kutibu PID ili uweze kunufaika kuwa katika grupu hili. Nikupe tu hongera sana na karibu sana kuwa sehemu hii. Hakika umefanya maamuzi sahihi.